Leva. Na mme wangu. Uko wapi? Niko hapa mpenzi. Ndio manake. Eza ya kuwa. Dadangu, wakati uliku umeondoka umeenda kwenu, si kwenu nimekuelezea. Fahamu jambo hilo mme wangu. Dadangu, wameondoka bila idhini yangu. Na wameenda kwa msitu. Sasa, imebidi niamke hapa mimi mwenyewe. Niende mpaka kwa msitu niwaangalie dadangu kwa sababu nakumbuka siku ya mwisho niliwaeleza kuwa wazazi wetu walienda kwa msitu wa mbona na wakapotelea huko. Sasa wamechukua uamuzi wa haraka na wakaenda kwa msitu kwa ajili ya kumtafuta baba na mama. Hivyo mme wangu, kwa nini unakubali kuchukua hatua kama hii? Sasa ulikuwa wakati wa sasa. Ulikuwa unataka nifanyaje na wao ni dadangu wa damu? Kwa nini hujanitajia jambo hili tumeshinda na? Ndio maana nakuelezea kwa sasa na sitaki kusema maneno mawili ama matatu. Utapaki hapa hapa. Niondoke niende kwa msitu wa mbona, nikatafute dada zangu, labda huenda nao pia wasikuje wakatokomea huko. Basi mme wangu nimekuelewa. Lakini jambo hilo unapoenda, naomba tuambatane. Uambatane na nani? Uambatane na nani wewe? Mke wangu nakupenda na nakupenda sana. Unajua hilo? Nakupenda na sitaki pia wewe utokomee pale. Sasa mme wangu nataka wewe uende ukapotee, mimi nitabaki na nani mimi? Basi. Mjane. Ah, utapaki mjane nakwambia. Nikienda kwa msitu, nitahakikisha nitarudi nao. Sababu nakumbuka kuna kijana nilikuwa nitakana kwenda naye, lakini sijaona. Wacha ni naamke niondoke, nikienda nitarudi salama. Umenisikia? Basi nimekuelewa mme wangu. Nakuruhusu utoke. Okay. Na ukiwa msituni, yes, yote ukayachunge na kuashia Maulana. Mungu, kumbuka mimi nakupenda. Nimekuruhusu uende. Na unapokaa msituni, kumbuka mimi bado nakupenda mme wangu. Na ninajua ungali msichana mbichi. Nitarudi nitakomea msituni, nitahakikisha nitarudi. Na nitakaporudi, nitakufanyia jambo la busara. Na kwa siku tatu hivi, na utatika mimba yangu. Haya basi, kwa heri ya kuonana. Ndio maana nakupenda. Haya, acha niende.
asubuhi jioni, asubuhi jioni, na sijawapata. Mungu wa msitu wapona, na kuwapa usimame na mimi Mungu. Nitakapo wapata, nitakurudisha shukrani kwa zamani ya zamani. Nimetembea milima na mapote, nimekutana na wanyama wakali. Baba, naomba unisaidie, Baba nisaidie. Mungu wa msitu wapona, ukisimama na mimi, nirudi na dada zangu wakiwa wazima. Nitakushukuru Mungu. Gai. Ai. Kabisa. Eh, hey, siku mingi. Ah, mimi niko. Uh-huh. Labda wewe. Mimi pia niko. Uh-huh. Unakumbuka mzee Kwetu alituambia tunafaa tuende na huyu kijana madada zake walipo. Mr. Rich. Unaonaje tuende tutafute huyu jamaa? Yes, kabisa. Twende mane twende tukamwone ni vipi amepotea hivyo sana. Asante sana. Semeji Leva, mume wako wako wapi?